Wacha niongea kwa Kiswahili. Pale Kalonzo wanamdanganya, wanamwambia ati Azimio atampatia 5 ministers. Kwanza tujue ya kwamba nusu ya serikali ni ya Uhuru Kenyatta. Already 10, akina Mutai Kagwe, akina Matiangi, akina Amalwa, wote weko hapo, ikiwa atashinda. Wakiwa hapo, inabakia wengine 10. Raila yuko na watu wake, akina Junet, akina Joe, unafikiri yuko na nafasi 5 ya kupatia Kalonzo? Nana nafasi 5, ba, wache niongee ni kitu ya maana. William Samuel Ruto, atunengie tambaya ya Mwokamba. Position itatu cha cabinet minister serikali maa yake. Kimweke deputy chief minister. Nuru chief minister already didibo haya anaingie Mudavadi. Asia tebe uwe u nitu kwata miradi ma PS, ma ambassador na andwangi na miradi ya maendeo. Ni mwangu wati adumakwa. Na mwisho kabisa Raila mundu wakitenda wili tio in control. Aki ya kuongoswa, ayiwa eko mundi, oso, tira ulala tesi, atatite malana akaemewa, kumandisha kananga inde kwenda chao, mubango wake, nima kwa tia numa kwa, Mukamba tutatite mundusu tukaemwa, tukareba kaemba, nitu uziwa mwengi tutaemeleteka, lenzo wa selikale, nima kwa tia numa kwa, nima kunia Ruto, nima kunia ba mutuawe, Mukamba nakase kibila, ebu kama unapigia Ruto nionishenu kwa mkono watu wa.